Habari ndugu mtazamaji wa kipindi chako pendwa kabisa kinachofahamika kama Street kwa Mtaa. Mimi naitwa Subzero Zaha, ni director lakini pia ni mtangazaji wa kipindi chako pendwa. Nimetembelea mtaa mmoja unafahamika kwa jina ya Butiama. Hichi kipindi kinahusiana ni changamoto mbalimbali na mambo ya ovyo ovyo yanapatikana katika mitaani, yani chocho kwa chocho. Nipo na dada yetu hapa. Sogea kameramani ni moja kwanza mara moja. Dada, unaitwa nani? Naitwa Shakila. Shakila, huna baba wewe? Shakila nani? Shakila JJ. Kama nilivyoongea hapo awali, hizi kipindi chetu kinahusiana na changamoto za mitaani. Hivi kwa awali kwanza, hichi mtaa wenu hili jina limepatikana vipi kwanza? Kabla sijajua changamoto ambazo zinapatikana hapa Butiama. Kuhusu mtaa wetu, hilo jina mwenyewe nimelikuta cause mimi ni mtoto wa 2000 tu. Kwa hiyo nimelikuta na bado nazidi kulitumia. Basi ina shida. Tueleze changamoto ambazo zinapatikana katika mtaa wenu. Hapa mtaani kwetu changamoto kubwa ni shida ya maji hapa. Maji shida, tunataabika, tuoge siku 3, siku 4 kawaida. Siku 3. Hawaoge siku 3 na serikali wanalijua hilo. Take care. Changamoto ya pili, hiyo ya kwanza usielezee sana kwa sababu changamoto ya maji watu tunaijua ipo vipi, madhara yake, athari zake kama hivyo. Tupe changamoto ya pili ambayo inapatikana katika mtaa wenu. Ya pili hapa ndani kwetu ni wizi kwa kweli. Yaani ukiandika nguo kwa kweli inabidi wewe unailinda. Bila hivyo Butiama uko wizi. Kwamba bila usipokuwa unalinda nguo yako kama ni kiwalo kizuri kwa kweli au kikuti, Hatari wizi Butiama, mwache wizi. Hapo unasikia leo watoto wa kike nao wanaiba pia. Nakwambia tena wamama wakubwa wanaiba nguo, vitenge nini wana. Sasa itakuwaje? Mimi hata sielewi ila dawa inachemka. Hatari. Tukiachana na wizi, changamoto ipi nyingine ya tatu? Changamoto nyingine hapa jamani kwa kweli. Sijaona ila tu nahisi mambo yako sawa tu. Hizo zote mbili ambazo ndio naziona kama ni. Vipi kuhusu migogoro mtaani kwenu? Hakuna migogoro ni watu wanafujwa hamna? Kuhusu fujo zimejaa, yani fujo kama zote zipo wanatia fujo kweli. Watu wanapiga wake zao. Hivyo kuhusiana na watu kupiga wake zao. Hiyo naona kila mtaa hivi. Kuna mtaa ambao watu wapiga wake zao. Hadi wazungu wanapiga wake zao. Hiyo ni sawa kupiga wake zao ipo, lakini pia ni changamoto, sijakataa. Lakini inategemeana. Wengine unapigana mpaka mnatoka mpaka nje hivi. Mnakuwa mnatuonesha mambo ya ajabu sisi majirani zenu. Sasa mpigane huko ndani. Kwa Bishakila unataka kuniambia unapompiga mkeo unabidi muwe ndani wenyewe, mjifungie wenyewe. Yaani mpigane huko ndani. Kwa sababu tutoa nje mambo ya ajabu sisi hatuji kuyaona. Kweli inapendeza. Basi nashukuru sana kwa feedback yako kwa kunipa changamoto zinazopatikana katika mtaa wenu, na asante kwa ushirikiano wako. Asante, karibu tena. Nishapata hizo changamoto kutoka kwa Bishakila hapa. Ningependa nimtafute mdada mwingine, maana mimi naoje wadada. Tunapenda wadada ujue. Kamemani njoo kimbia. Kama unavyoona hivyo ndugu mtazamaji, hawa watu yule mdada hataki kuja kuhojiwa hapa. Yaani ana mambo ya ajabu kweli. Basi sogea basi jamani. Sogea. Hapa amekaa sawa sana. Hello, amepatikana. Wewe yani nakwambia wewe taja moja kwa moja changamoto ya kwanza ndani kwenu ni ipi? Kwanza mimi mgeni hapa. Sijui chochote. Yaani kama kuna changamoto sizijui. Wewe mgeni una muda gani? Na siku 2 tangia nifike hapa. Wewe umetokea wapi wewe? Dar es Salaam. Basi sasa mimi nataka changamoto hizo ulizokutana huko Dar es Salaam. Kama ni 100 zitaje zote sasa. Wewe ulikuwa unajifanya mbishi unatukimbia sisi. Wewe unajua tumetumia gharama gani huko kutafuta sisi? Tuambie changamoto ambazo zilipatikana huko ambako ulikuwa unaishi. Dar es Salaam kwanza nilipokuwa naishi mimi kulikuwa hamna changamoto yoyote. Kama maji yalikuwepo, fujo hakuna, yani watu tunaishi vizuri kwa upendo, salama hivyo tu. Ulikuwa unakaa mtaa gani Dar es Salaam?